soma na kufafanua polepole pole. na tutaona vile mungu anaweza kutusaidia kwa siku ya leo hivi kichwa ya maneno yetu ni kusema kilio cha kuomba msada kilio cha kuomba msada ndio ile tutasemea kunakuwa kilio kunakuwa watu wanalia kunakuwa hitaji fulani ya msada watu wamehitajia wasaidiwe hivi tutasoma mbele ya maneno yote na tutaendelea na kufafanua maandiko yanasema hivi tasoma mstari ya saba hadi ile ya tisa kisha tasoma ile ya 34 ndio tamaliza nayo ingine vile tulisema tutaanza kusoma pole pole walipofika kwenye mpaka wa misia walijaribu kuingia wilaya ya bitania lakini rohowa yesu hakuwaruhusu kwa hiyo wakaendelea na safari kupitia misia wakafika troa usiko huo paulo akaona katika ndoto mtu wa makedonia amesimama akimsi njoo makedonia ukatusaidie akachukua akawa hii ni ile ya uh, selasini na ine Akach, akawachukua akawa akawaandalia chakula nyumbani kwake naye akafurahi pamoja na jamaa yake kwa kuwa alikuwa amemwamini mungu tutaomba mwenyezi mungu baba yetu aliye juu mbinguni tunakushukuru kwa siku ya leo tena

vile tulisema kichwa ya maneno ni kuna kuwa kilio ya watu wameitajia msada vile tunasema ninapenda tusikie neno ya kwanza ya hii msada yenyewe juu msaada ya kwanza itakuwa ni okovu okovu ndio msada ya kwanza watu wametajia. tunasikia habari kusema paulo na warafiki alikuwa nao pamoja na uh, sila walikuwa wameandaa juu ya kuenda kuhubiri neno la bwana wetu yesu kristo ama kutazama makanisa ingine ilikuwa imeisha jengewa zamani lakini wakati walikuwa wanajiandaa kutafuta kuenda wapi wataenda walikuwa wanatafuta kwa kwenda kule walitafuta kuenda roho wa mungu akuwaruhusu neno tunatafuta kusemea ni ya wakati ile paulo alikuwa analala usingizi biblia inasema akaona katika ndoto yake kukakuwa mtu ule mutu akakuwa na kumusi na ule mutu ju alimuomba kusema paulo kuja utusaidie ukuje utusaidie makedonia tuna hitaji ya usaidizi tuna hitaji ya msaada na hivi tutasoma mbele ile ya, ya mustari ya kumi na tatu tasoma mstari ya kumi na tatu hadi ya ile ya kumi na ine biblia nasema hivi tulikaa filipi kwa siku chache na siku ya sabado tukaenda nje ya mji kando ya mto mahali ambapo tulizani pangefaa kwa maombi tukakaa chini tukaongea na baadhi ya wanawake waliokuja pale mtoni mmoja wa wanawake aliyotusikiliza aliitwa lidia mwenyeji wa muji wa tiatira na mfanyabiashara wa nguo za, za barau yeye alipenda mungu na bwana akafungua moyo wake akapokea mahubiri ya paulo basi alipokwisha kubatizwa yeye na jamaa yake alitusii akisema kama mumenipokea kweli kama mwaminifu inaendelea tunasema biblia inasema na kushuhudia kusema wakati paulo alikuwa katika usingizi akapata ndoto akaona mutu akamwita kusema kuja utusaidie kwenye makedonia kwa kuwa kumakedonia kulikuwa mambo fulani mungu alipenda paulo na warafiki wake pamoja na sila, na sila wafike pale wawaletee msaada na sasa tutapenda kutambua na kujua maana yenyewe ya msaada ile walikuwa wanahitajia ni nini na njoo ile zaidi tunapenda kuangalia kwa hiyo wakati jule mtu aliona mundoto alimwambia tu kusema tunahitajia msada hatutaweza peke yetu hatutaweza kufanya kitu bila mutu kuja kutusaidia kumbe muje mutusaidie na wakati baliichika walikubali na ba wakafuata ile roho wa mungu aliwaongoza wakasikia wakatambua wakasema hii kweli mungu anatuhitajia kwenda kuubiri habari njema kwa watu wa makedonia na wakafunga safari wakaenda na wakati walifika sasa biblia anashuhudia vile tunastoka mkusoma aseme wakati ya, ya, ya sabado walisema walitafuta fazi kani wanaweza kuenda juu ya kusali au juu ya kuomba mungu na wakati walikuwa wanatafuta fazi ya kwenda walifika kando ya mtoni walikuta wanawake wamekaa chini na wakawakaribia na wakaanza kuwahubiri habari njema biblia inashuhudia aseme katikati ya hao wanawake kulikuwa na dada moja jina lake ni lidia huyu lidia aseme alikuwa pale alikuwa nasikia ile yote pamoja na wanawake wote walikuwa pale walikuwa nasikia neno la mungu ile paulo alikuwa nafundisha huyu lidia biblia nasema alikuwa ni mwanamke amesha jua mungu saa zingine ni mwanamke alikuwa hata namtumikia huyu mungu lakini biblia nasema ilifai wakati paulo alikuwa nawafundisha huyu, mwana, huyu mungu mwenyewe akafungula roho ya huyu mwanamke huyu dada huyu msichana a, a, tutasema dada akafungua roho yake kuu maneno ile paulo alikuwa anafundisha na wakati huyu dada anasikia hii mafundisho anasikia hii neno ya mungu akaamini akapokea ile maneno na kama unaendelea na kusoma utaona huyu dada na nyumba yake waliamini mungu wakabatizwa na ikaleta furaha muhii jamaa neno ya kwanza tunaona musada iliombewa na ule mutu paulo aliona katika ndoto na tunaona sasa musada yenyewe ni nini na musada ya kwanza tunasemea ni ile ya kusema ya okovu na hiyo okovu tunaona ni huyu dada lidia na jamaa yake okovu ya kwanza juu kutakuwa na okovu ingine tena tutakayosoma katika hii sura ya matendo ya mitume kumi na sita wakati huyu dada anasikia anaamini sasa yesu kristo inakuwa na maana muhimu sana mu maisha yetu sisi wanadamu zaidi hata katika kanisa utakuta katika kanisa watu wanaweza wanahubiri wanakuwa wapastori wanakuwa watumishi wa kuachana. wanaleta chekumi wanaleta sadaka wanatembelea wagonjwa wanaimba wanaomba lakini hawajampokea yesu kristo sawabwana bwana na mwokozi wa maisha yao hii inakuwa ni mambo inahitajiwa msaada msaada kwa watu wale hawayamini yesu kristo hata kama weko ndani ya kanisa wanaweza kuwa ndani ya kanisa na wengine weko nje ya kanisa mungu ametutia pale tuko kusudi lake tutoe na tulete habari njema ya yesu kristo ili watu wasikie na waamini yesu sawa bwana na mokozi wa maisha yao haitoshe tu kujua mungu haitoshe tu kutumikia mungu haitoshe tu kufanya kazi yoyote ya mungu au kusoma biblia na kujua biblia mzuri sana aitoshe inatosha kama tunafika mwatua ya kuamini yesu kristo kumujua hata biblia nasema aseme watu wataamini je kama hakuna wakuhubiri na wakuhubiri atahubiri je kama hawamutume jo kwa maana sisi kama kanisa la yesu kristo tumeweka mahali pote tunapokuwa kusudi lake tutoe au tuhubiri habari njema watu wasikie ili wapate na wao kuchagua wakimchagua yesu wataokolewa neno ya kwanza tunasema kulikuwa hitaji ya okovu kulikuwa kilio ya okovu lidia alijua mungu lidia alikuwa na naomba mungu lidia aliweza kutumikia mungu lakini lidia na jamaa yake hawakumjue yesu kristo ni wakati watu wanaubiriwa watu wanasikia juo wanaweza sasa kumwamini yesu kristo tutasoma tena tuone okovu ya pili hii itakuwa ni okovu ya askari tutasoma mustari ile ya selasini na thelati mpaka ile ya 34 na ine ama 30 to, mpaka 34 biblia nasema hivi kisha akawatoa nje akasema ndugu zangu za nifanye nini ili nipate kuokoa kuokoka wakamjibu mwamini bwana yesu nawe utaokoka weye pamoja na jamaa yako wakawaambia neno la bwana yeye pamoja na wote waliokuwa wanaishi nyumbani kwake yule askari akawachukua saa ileile akaosha majeraha yao naye akabatizwa pamoja na wote walikuwa nyumbani kwake akawachukua akawaandalia chakula nyumbani kwake naye akafurahi pamoja na, pa na jamaa yake kwa kuwa alikuwa amemwamini mungu furaha ingine inaonekana munyumba sasa ya ule askari habari hii wakati tunaisoma utasikia kusema kutakuwa ne, jambo fulani itatokea kwa ile kazi tena ingine paulo na sila walifanya katika hii ya makedonia ile itakuwa ni hatua ingine tutasemea baadaye lakini wakati waliwashika wakati waliwatia katika gereza walishika huyo paulo na sila walikatia katika gereza biblia inasema mule walikuya mgereza wakaanza kuomba usiku midnight walianza kuomba walianza na kushukuru mungu wao walianza kusifu mungu wao weko naomba weko nasifu mungu na wakati walikuwa naomba na kusifu mungu biblia nashughudia kusema hata ile gereza ilitingizika uwezo wa baba uwezo wa mungu ukatingiza ile gereza kwanzia mpaka majengo yake yenyewe ama foundation ikatingizika hai paka ile minyororo ikavunjika milango ikafunguka sasa ule askari alipewa kazi ya kuchunga wa watu alipoona vile vyote akasikia oga alitafuta kujiua lakini paulo akalimwambia usijiue tuko tu sisi ote hakuna yoyote anaye aliyekimbia pale pale hii, hii ikasaidia huyu mtu wakati aliona ile kitu asiaonaka maisha yake akaona ya kweli kusema awa watu wanakuwa na kitu kya lazima wanakuwa na kitu kia bei akawauliza tafanya jie a utafanya nini na mimi niokolewe na mimi nikuwe sawa vile nini muko utafanya nini na wakati aliuliza wali paulo na sila walimujibu walisema amini yesu kristo utaokolewa wewe pamoja na nyumba yako na baadaye huyo muntu alipopokea hii neno ya okovu aliokolewa lidia alipokea neno la okovu akaokolewa huyo askari alipopokea neno la okovu akaokolewa pamoja na watu wote alikuwa nao nyumbani kwake na ilimuletea furaha paulo uje utusaidie makedonia kuna kuwa huyu askari anahitajia okovu lakini mawakili ya juu sana ya mungu wetu ilifanya naliruhusu paulo na sila washikwe wawekwe gereza, gerezani kusudi huyu askari apate kuokolewa maana yake yangu dada yangu kunakuwa vitu vinavyotufikia katika maisha yetu tunajiuliza na tunajiswali nini lakini mungu anakuwa na project anakuwa na mawazo na shabaha yake eko nafuata ilifai mpaka eh, paulo na sila washikwe wawekwe gerezani juu ya huyo askari na wale alikuwa nao wapate okovu yao mungu wetu asifiwe sana mungu wetu anafanya vitu vizuri ilikuwa nao njia ya okovu yao ni hitaji ilikuwa katika muji ya makedonia okovu kitu ya kwanza mahali pote tuko tujue kusema okovu ni kilio watu wanalia kila mara watu wanahitajia okovu mahali pote katika majamaa katika magu, ma, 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 fazi ya kazi tunatumika fazi yote tunaweza kwenda au tunaweza kukaa watu wamehitajia msada na msada ya kwanza tunaweza kuleta ni msada ya okovu wa yesu kristo inafai wasikie afadhali wasikie ndio watakapoamini na kupokea yesu sawa bwana na mkozi wa maisha yao tutaendelea tena sasa tutasoma tena matendo ya mitume paka ile sura kumi na sita tutasoma mstari ya kumi na sita hadi ile ya kumi na inasema siku moja tulipokuwa tukienda mahali pa sala Tuli, tulikutana na msichana mmoja mtumwa aliyekuwa na pepo wa, wa kutabiri mambo ya, ya jayo alikuwa amewapatia mabwana wake faida kubwa kwa kutumia uwezo wa kutabiri watu mambo yajayo basi alipomfuata paulo na sisi akipika kelele watu hawa ni watumishi wa mungu aliye juu kuliko wote wao wanatangaza kwenu njia ya okovu na iliendelea kusema maneno haya kwa siku nyingi lakini paulo alipo eh, sorry lakini paulo alihuzunika akageuka na kumwambia yule pepo ninakuamuru katika jina la yesu kristo umtoke yule pepo akamtoka wakati ule ule tunaona hitaji ingine sasa ya pili tuliona ya kwanza ni hitaji ya okovu hitaji ya pili inakuwa ni hitaji ya ukombozi ama tunaita ile deliverance hii hitaji ya u, ukombozi tunaiona kwa huyu msichana huyu msichana alikuwa mtumwa na kuwa mtumwa wale walikuwa wenye ule huyu msichana walianza kumtumikisha na kazi yake ilikuwa ni nini ni yeye alikuwa na pepo mchafu ile pepo ilikuwa inamsaidia kutabiri mambo ijayo na kila mara alikuwa anatabiri anatabiri watu walikuwa naleta fedha na ile fedha ilikuwa naenda kwenye wale wa bwana wake mabwana wake walikuwa napata walikuwa naonea muhii kazi ya huyu msichana alikuwa mtumwa alikuwa mfungwa paulo aliona ndoto mtu akimuitisha kuwe asaidie msada ilikuwa juu ya huyu msichana ashikakuwe mtumwa tena huyu msichana ashikakuwe tena na pepo mchafu tena huyu msichana afunguliwe akombolewe apate ukombozi wake hiyo ndio ukombozi imeitajiwa hiyo ndio ukombozi ile tunaweza kuleta katika kazi a katika ile mission mungu anatutia mahali pote tuko ilifai paulo na sila wafike pale wafike katika makedonia aseme biblia vile nasema walikuwa naenda kwenye mahali ya maombi na kila mara walikuwa napita pale huyu msichana aliwaona alipika kelele alianza kusema ao watu ni watumishi wa mungu avyakweli wa wanafundisha wana wana njia wanamionesha njia ya okovu yeye alijitosha mwile kundi ya kusema na yeye anaweza kuokolewa alisema ao watu wanaleta ile wanasema ile wanafundisha ni ya kumiokoa nini wengine lakini wakati paulo aliona ilipita sana kusikia ile makelele wakati wote akamwambia ule pepo mchafu akasema toka ndani yake na ule pepo akasikia akatoka akamwacha huyu msichana akakuwa uhuru ukombozi umefika kwa huyu msichana alikuwa mfungwa ni wangapi ni wafungwa leo katika hii dunia watu wamefungwa na pombe watu wamefungwa na usharati na uzini watu wamefungwa na wizi watu wamefungwa na mapepo mchafu ya kwa chana, -chana lakini ni biblia inashuhudia kusema watumishi wa mungu walitumwa makedonia juu ya kwenda kufungula wale walikuwa wakufungwa pamoja na huyu binti au yu msichana ni kazi moja moja kanisa imepewa katika wakati wetu kusema tuna, tunakuwa na ile kazi ya kufungua wafungwa kuleta ukombozi ku wale wamekuwa katika kufungwa uf, uf, na mapepo mchafu na vitu vyote hawa wanakuwa watumwa wa watu wengine wanatumikia watu wengine tunaiona hata kanisani leo hii kanisani kunakuwa watu wanakuwa watumwa ndani ya kanisa mtu ataacha nyumba yake anaenda mbele kwa mtumishi akafanye kazi kwa mtumishi juu abarikiwe inakuwa ni utumwa inabeba mifano ya kuachana chana chana ndani ya kanisa kufuatana na vile napita mkanisa ndugu na dada mungu anasema watu wanafai kufunguliwa watu wanahitajia ukombozi wao na ukombozi wao utoke fadhi ingine ukombozi unatoka mujina la yesu kristo juu paulo alimwambia huyu msichana ule mpepo alikuwa ndani ya huyu msichana alimwambia usema katika jina la yesu kristo wewe toka umtoke katika jina la yesu kristo jina la yesu kristo linakuwa pale juu ya kukomboa wale wote wamekuwa wafungwa wa zambi wafungwa wa mapepo wafungwa wa matabia ya watu tabia mubaya hii ni msichana tunaona ukombozi wa kwanza Kuna kuwa na ukombozi wa pili mpaka vile tuliona kulikuwa okovu ya kwanza ya lidia ya pili ilikuwa ya askari sasa kunakuwa ukombozi wa kwanza tunaona ni wa msichana sasa tutaona ukombozi wa pili inakuwa ya wafungwa tutasoma matendo ya mitume sura kumi na sita mstari ya 25 hadi ile ya 27 hii ni ukombozi na ukombozi wa wafungwa wao na, na wao vile vilevile walikombolewa wali walipata nao uhuru tunasoma ilipokaribia saa sita za usiku paulo na sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu mungu na, wa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza gafla pakatokea tetemeko kubwa la nchii hata msingi wa jengo la gereza ukatigizika mara milango ya gereza ilikuwa wazi na mikatale yao ikafunguka askari wa gereza alipoona kuwa milango ya gereza ni wazi alivuta upanga wake ili ajiue akizani ya kuwa wafungwa wote wametoroka sasa tunaona tena kazi ilikuwa katika hii muji ya makedonia wafungwa wakati walikuwa gerezani walipata walipata wa, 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 uh, wa, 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 naweza kusema walipata visitors au visitors wao wakuwatembelea ile wakati kidogo tu juu kulikuwa kazi moja mungu alipenda watu waone ukubwa wa mungu ni wakati waliweka paulo na sila mule mgereza biblia nasema usiku ulipofika paulo na sila wakaanza kuimba saa sita ya usiku Yama tunaita midnight ile saa sita ya usiku walianza kuimba walianza kumsifu mungu weko naimba weko na sifu mungu hao walikuwa watu wamesha kujifunza kusema mungu wao watamsifu watamwimbia watamwaminia hata kama ni wakati ya furaha hata kama ni wakati ya mateso aitoshe ni wakati gani wao tu watasifu mungu na wakati ile ilifika weko nasifu mungu weko nashukuru mungu wao weko naomba biblia nasema kulifanika jambo fulani hii jambo ilikuwa ni kulikuwa tetemeko chilikatetemeka ilipo tetemeka Biblia nasema msingi ya jengo la gereza ikatikisika ikati ilitikisika ili msingi ya gereza gereza haikuwezi ayikuwe, tena kuwa vile waliijengaka wali vitu ilibadilika kwa ile majengo ya gereza na wakati ile ilifanika kulikuwa milango ilifunguka ikisha milango kufunguka kulikuwa tena ile maminyororo ilikachika yote mungu wetu asifiwe sana uwezo ya mungu ilifanya kazi katika ile gereza walikuwa wafungwa sasa weko huru wale wafungwa wote pamoja na paulo na sila walifunguliwa na zaidi ya yote biblia nasema wakati tu ule paulo na sila walikuwa na imba wale wafungwa wengine walikuwa katika gereza walikuwa na wasikia wakati weko nasikia hii mimbo ya sifa wakati walikuwa weko nasikia weko naomba wakaona maajabu ya mungu kanisa tuko pale juu ya kuonesha majabu ya mungu bukubwa bwa mungu wafungwa wafunguliwe ile ma, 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 ma chains ama maminyororo walikuwa wamefungwa yote ilivunjika ikakachika wakakuwa huru mpaka vile huyu msichana alifunguliwa na neno tu moja katika jina la yesu kristo umtoke na hawa watu walifunguliwa katika njia moja tu ya nyimbo ya sifa na maombi nyimbo za sifa na maombi ikafungula watu walikuwa wakufungwa katika gereza milango ilikuwa wazi walikuwa wame, wali, waliweza kutoka na kwenda e, minyororo ilianguka ilivunjika walikuwa uhuru hakuna kitu kya kuwazuiza tena wanakuwa watu wa wenye uhuru wote mungu asifiwe sana kwa kazi mzuri nafanya na ile yote inatuonesha kusema kanisa la mungu tunakuwa na ile kazi ya kusema tutangaze habari njema na watu wafunguliwe tuimbe kuimba kwetu kulete watu wafunguliwe na ya mwisho minatafuta kusemea ni tutasoma matendo ya mitume mpaka, mpaka ile sura moya kumi na sita tutasoma sasa kuanzia uh, 19 mpaka 23 hii inakuwa kusema wakati unaenda kuleta msada yoyote juu wa kusema jiani mwako kuna kwa mateso mateso sio kitu kigeni kwa watoto wa mungu mateso inakuwa tena ile inatokea mkazi ile mungu alitupatia wa tukuwe watu wa kujiandaa tukuwe watu wa kujua zamani kusema ija, wakati wote tunajitoa kufanya kazi ya mungu kwenda kufungula wafungwa tutakuwa na mateso mateso ama ile tunaita mulugha ya, ya, ya wazungu persecution itakuwako tasoma basi mabwana wa yule msichana walipo walipoona kuwa m, matumaini yao ya kuendelea kujipatia fedha yametoweka wakakamata paulo na sila wakawapeleka sokoni mbele ya viongozi wa mjii wakawashtaki kwa mahakimu wakisema hawa watu ni wayahudi nao wanaleta fujo mingi kwetu mjini kwetu wanafundisha desturi ambazo si halali kwetu kama raia wa kirumi kuzikubali au kuzitimiza umati wa watu walipokuepo wakaunga mkono wa haya na wale mahaya mahakimu wakatoa amri paulo na sila wafungwe nguo wachapwe viboko baada ya kuchapwa sana wakatupwa gerezani na askari jela akaamriwa aweke ulinzi mkali sana hii ndiyo neno la tatu tunapenda kuzungumzia kwa siku ya leo ndugu wapendwa na, na wadada wapendwa wangu sema wakati paulo na sila walileta ufungulivu kwa huyu msichana wale walikuwa naonea muile kazi ya huyu msichana mtumwa hawakufurahi walitafuta sababu ya kuwashika na kuwatia mpaka gerezani hawaende gerezani juu waliiba hawaende gerezani juu walizini hawaende gerezani juu walisema uogo wanaenda gerezani juu walifanya kazi mzuri ya kusaidia msichana asikuwe mtumwa tena asikuwe mfungwa tena dugu na dada wakati yote tutafanya kazi ya mungu ya kuleta msaada kwa yoyote anakuwa katika hitaji tujue ya kwamba mateso iko njiani hata biblia yenyewe nasema katika dunia hii tutapata mateso lakini tusikate tamaa kwa kuwa yeye yesu alishinda dunia tusikate tamaa tutumainie mungu wetu hata kama mateso inafika ya mfano gani sisi kama tunaona kusema yote tulifanya ni juu tulitii mapenzi ya mungu mapenzi ya baba yetu tusikate tamaa tusiogope tushukuru mungu tushangilie baba yetu kwa kuwa katika ile yote ile mungu eko na kazi eko nafanya na tunaona hata hii mateso paulo na sila walipata iliwapeleka gerezani na huko tuliona ile ilifika kule wafungwa walifunguliwa wapotevu waliamini. waliokolewa waliamini. na utukufu ilimurudilia mungu wetu na hivi tunapenda kumaliza kwa siku ya leo na kuleta ile tunaweza kuita conclusion ya hii yote tunasema kwa siku ya leo kitu ya kwanza ndugu na dada ni kujua sisi wote na kutambua kwa siku ya leo kusema dunia mzima mahali pote kuna kuwa kilio ya kuomba msaada na hii msaada wale unaweza kuileta kwa hii wakati ndugu na dada sio mtu mwingine ni sisi kanisa la yesu kristo ya kwanza mwili yote ya msada tunasema msaada ya kwanza tunapasa tukalete ku watu wote duniani mzima ni msaada ya wokovu okovu haitoke njia ingine okovu inatoka wakati watu wanasikia neno la yesu kristo tukaubiri yesu kristo mataifa yote ku watu wote mahali pote kazini popote tunapopatikana na watu wataokolewa ya pili msaada yetu tunaweza kuleta ni ya ukombozi kunakuwa wafungwa wengi kunakuwa watumwa wengi na mungu anapenda a wakati mungu anatutuma mungu anapenda wale watu wafunguliwe wale watu wapate ukombozi wao manchi yetu hii ya mingi manchi zaidi afrika afrika iko na tafuta ukombozi afrika iko na lia juu ya ukombozi kanisa tuko na kazi tusilale tena usingizi wakati mesha timia sio tena wakasi, wakati ya kulala usingizi kanisa tulamuke kanisa tusikie afrika iko nalia inahitaji msaada musaada ya ukombozi atana msaada ya ukovu na, na katika yote hii wakati tuko nafanya hii kazi tujue kutakuwa mateso mateso ile inaku yako juu ya musaada tuko naleta ni mateso ya kutupatia raha mateso iko mubaya kama mateso ile inatoka kwa ile vitendo vyetu vibaya kama ni sisi tunafanya vitu vile havistahili na tunaanza kuteswa ile sio mateso mzuri lakini mateso yote juu ya injili tunahubiri, juu ya kazi ya mungu tunafanya tuko waheri sana kwa kuwa mungu amefurahishwa na katika yote hii tutafanya je jibu ni moja tusome neno la mungu ya kwanza neno la mungu hapana neno la watu hapana neno la, la mutu fulani neno la mungu inahitajiwa ni ya kwanza ya piri ni maombi inafai twanze kuomba sisi kanisa tuombeni kanisa ya kanisa wakati imetimia ni wakati ya kusema neno la mungu ni wakati ya kuomba sana na ni wakati ya kitu ya tatu ni wakati ya kusifu mungu wetu sifa tu inaweza kutosha o kwa maana tunaomba tunahitajia kanisa la mungu tuombe katika kweli tuombe katika, tuimbe katika kiroho sio tu kuimba tu juu ya kuimba kuimba juu ya fedha wengi leo wanaimba sio juu ya utukufu ya mungu inakuwa juu ya utukufu yao wanahitajia fedha wanahitajia kitu fulani wanahitajia wajulikane wanahitajia wafanye njina lakini siyo ile ile mungu anahitajia ni kusema nyimbo zetu ilete utukufu kwa mungu na wakati utukufu ya mungu inaonekana mambo mingi itapitikana itafanika minyororo itafunguka magereza itafunguka milango itafunguka juu ya ile sifa tuko naleta kwa mungu wetu hivi ndugu na dada yangu waliokuwa nanisikia kwa siku ya leo kazi iko kukanisa na kunakuwa na wale nao awaja kuwa mkanisa wengine wiko mkanisa wa wengine wao waacakua mkanisa ndugu na dada ni kwako leo neno inafika ni kwako yesu kristo ni tajari kukupokea uje mpaka vile huko hatakupokea atakuita mwana wake rafiki yake uje kwa yesu njia ni yesu okovu ni yesu ukombozi ni yesu hata kama tutateswa atateswa pamoja nasi uje amini yesu kristo hata kama ulikuwa mkanisa umeisha kaa kami, miaka mingi lakini unatazama siku ya yaleo ayaleta uzima wako kwa yesu kristo ni wakati kwako kwa leo useme naamini yesu kristo bwana na mokozi wa maisha yangu nilikuwa na nilikuwa namtumikia ilikw nilikuwa lsha wakati ni leo hivi ndugu na dada maombi yangu kwa siku ya leo ni kusema wote wanaotusikia leo aina accident ni mipango ya mungu mungu alipenda ujue uko wapi anakutafuta anakupata alimutafuta lidia alimupata lidia paka f mahali pale alikuwa naikala ule askari mahali alikuwa naikala huyu msichana mahali alikuwa naikala au wafungwa fazi walikuwa napatikana mungu eko netutafuta eko netutafuta anakuja pale tuko na naleta msaada hivi mungu atusaidie sana mungu atubariki na neno lake na mungu abariki sisi wote kusema kweli kilio yetu Mungu alishakusikia na mungu aliweka kanisa juu yakufanya kazi yake kanisa tunakua nuru ya ulimwengu tunakuwa chumvi ya dunia maneno, tufanye kazi mungu Baba, asante kwa siku ya leo asante kwa ujumbe unetuletea wale wanasikia asante kwa sisi yote baba mapenzi yako ifanike jehova mungu na uwezo ya kujifungua wenyewe ya yakujiokoa wenyewe tunakuona paka wewe ijapokuwa baba tutapata matatizo tutapata mateso tutapata yote Jehova naweza kutufikia kwa ajili yako ututie nguvu baba. utuwezeshe jehova mungu wetu na kubariki kwa yote wote atatii neno jehova utawasaidia katika safari yote tunaacha mikononi mwako katika jina la yesu kristo Amen.